Kwanza nililazimisha. Ulilazimisha kwanza. Nililazimishwa kwanza. Yaani sikuwa na choice. Yaani wokovu ilikuwa ni lazima. Kupenda Mungu ilikuwa ni lazima. Kwenda Sunday school. Ilikuwa ni lazima. Sasa unajua nikawa nikaizoea kabisa. Ikafika mahali sasa nikijaribu kupotoka ile mafunzo tayari iko ndani yangu. Msingi. Nikijaribu kutupotoka kidogo kuna guilt ile inakusumbua unasema hapana hii unafanya ni kibaya. Yaani tusisahau Mungu maana malilio yetu yote tupelekee Mungu. Yaani tulie mbele ya Mungu, tusililie wenzetu, usililie serikali, lilia Mungu. Na tuko pali pazuri sana Mungu kututendea miujiza. Kwa sababu pale ukiwa hapo unasikia uko kwa moto kabisa, uko kwa shimo, hapo ndio Mungu atakutana na wewe na utatoka kwa hiyo shida bila takunduka moshi. So tulilie Mungu na Mungu atatuwezesha. Wangu anaitwa Anthony Mugeni. Oh, you have it. Yes, that's yes, nice. Yes, yes. Wow. Na ushukuru sana na mwappreciate for the support. Wow. Nitume salamu kwa DJ friend wangu anaitwa DJ Leves, my baby brother. Nitume salamu kwa manager anaitwa DJ Ero. Yes. Mmesalimika sana na washukuru. Yes, thank you for the support. Na kwa mafans wangu wote. Beautiful. Wale ambao wamenisupport, wamesubscribe, wanani encourage, wananiombea. Na wapenda pia. Nice one. Asante. Yeni pale katika mtandao, by the way, YouTube channel kwake ni Agie Mugeni. Ni kwa neema tu.